Leo Lifetime Store tumepokea feedback ya bidhaa ya DIC Carpet Sofa Polisher kutoka Mwanza Nyegezi ikiwa kazini. Wadau wa Drycleaner, usipitwe na fursa hii ili kuipa thamani biashara yako. Mafanikio kibiashara hayaji tu kwa kutengeneza pesa, yanakuja kwa kutatua shida na kero za wateja wako. Karibu sana kujipatia DIC Polisher. Lifetime Store. Leo Lifetime Store tumekuletea DIC Sofa Carpet Polisher. Ni special machines ambayo imetengenezwa mahususi kwa ajili ya kusafishia mazulia, masofa, tiles za chini na ukutani. Kifaa hichi kimeletwa special kwa ajili ya shughuli za usafi na kinaweza kutumika katika sehemu zenye uchafu sugu kama kwenye masinki ya kuoshea vyombo, jikoni na hata kusafishia kuta za vyooni. Ni fursa tena nyingine imeletwa kwa wadau wote wa Drycleaner kama sehemu ya kuongeza thamani ya biashara zenu na kujiongezea wingi wa kipato katika biashara zenu. Oda zake zimetengenezwa kwa copper wire, material ambayo yanaifanya mashine yetu kuwa na ubora wa madhubuti wa kudumu kwa muda mrefu. Ukiwa na DIC Polisher unaweza kutengeneza huduma za ziada kwa kutumia oda za carpet na sofa. Uwepo wa Polisher unaweza kukupa new business idea ya kuwafuata watu majumbani na kuwafanyia usafi kwa kutengeneza package ya kusafisha maeneo mbalimbali ya nyumba ikiwa makochi na mazulia. Karibu sana Lifetime Store ujipatie DIC Polisher, mashine nzuri na itakayokufaa kwa matumizi yako ya nyumbani. Wasiliana nasi kupitia nambari hizo hapo chini za agenti wetu kutoka kampuni ya Lifetime Store. Karibuni sana.